Rais William Samoei Ruto siku hii ya leo amezungumza na kusisitiza kwamba hatakubali maandamano yaendelee hapa nchini Kenya hapo kesho ikiwa Raila Odinga ana mpango wa kuharibu mali ya Wakenya. Kulingana na Rais William Samoei Ruto ambaye amezungumza siku hii ya leo wakati wa sikukuu ya Labor Day ama siku ya wafanyikazi, amezungumza na kusema kwamba yeye kama Commander in Chief na kama Rais wa Jamhuri ya Kenya hatakubali mali ya Wakenya iweze kuharibiwa kwa sababu ya maandamano ambayo Raila Odinga amepanga kuyafanya hapo kesho hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, Raila Odinga pia naye amezungumza na kusema kwamba licha ya vitisho kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza kesho wako tayari na watakuwa wanahudhuria maandamano kama yalivyopangwa tarehe 2 mwezi wa Mei ambapo itakuwa ni siku ya Jumanne kesho, na watakuwa wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo tungojee tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Unafahamu kwamba pia police commander wa Nairobi ameweza kubani maandamano hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo tutangojea tu tuone jinsi mambo yatakavyokuwa.